Ni kisa kilichowagutusha wakaazi wa kijiji hiki cha Kapsitet eneo la mlima Elgon, wakijaribu kuelewa matukio ya jana asubuhi. Vifo vya wavulana watatu katika kijiji hiki ikiwa ni kama ndoto mbaya kwao. Wavulana hao wote kati ya miaka 7 na 16 walikuwa wakirejea makwao baada ya kutumwa dukani mwendo wa saa 4 asubuhi, lakini njiani kando na shamba la viazi wakakiona kifaa kilichowafurahisha macho na kuanza kukichezea. Lakini muda sio muda kifaa hicho kikalipuka kwa kishindo na kuwaua vijana hao watatu papo hapo. Mlipuko huo ulikuwa na mshindo mkubwa, kwani ulisikika kwa mbali na hata mkono wa mtoto mmoja kupatikana umbali wa mita 110. Ocpd wa mlima Elgon Robinson Mboloi akithibitisha vifo vya watatu hao alisema kuwa polisi walisikia sauti ya mlipuko huo na kufika eneo hilo kwa dharura, lakini tayari mabaya yalikuwa yameshatendeka. They rushed to the scene where they found an explosion had occurred and the three boys died instantly after the explosion. Ila aliwatuliza wenyeji kwa kuwaeleza kuwa sio vitendo vya kigaidi kama walivyohofia, kwani kumekuwa na msururu wa visa vya milipuko ya grenedi kutokana na mashambulizi ya al-shabaab, lakini Mboloi alidokeza kuwa kisa hiki hakihusiani kamwe na kundi hilo haramu. I overlooked an act by the al-shabaab because it is believed that these boys were playing about with that item when it exploded and killed them. Wenyeji wa Kapsitet wanahofia kuwa vifaa vya milipuko viliachwa nyuma na kundi haramu la Saba Land Defense Force SLDF wakati vita vilichipuka eneo hilo nyakati za nyuma. Mapema mwaka huu mwezi wa Mei, watoto watano walifariki eneo la Ngong kijiji cha Olmararoi baada ya kulipukiwa na kifaa aina ya grenedi walichookota na kuanza kukichezea. Karondere, KTN Leo.